sana. Mungu sana mtoto wangu. Nikawa namuona kapendeza. Alikuwa amependeza sana. Mama amependeza. Kuona hivyo tutasema mama naumwa sana. Nachoma mimi unajua. Maana utumbo wangu umepatia sentimita 2 katika sentimita 9 ambazo nilikuwa na Mungu. Lakini ni kadari yangu mama, sina jinsi. Nikaambia sentimita 2, kuna sentimita 9. Akasema sasa itakuwaje? Nasema daktari akasema huwa wana survive, lakini ni kwa shida mpaka ubongo uje uzoee hali hii ya utumbo kwa tena utumbo mkubwa ndani ya siku 90. Na sasa hivi nikiwa nateseka, nikiwa natapika sili chakula kinakuwa kidogo sana, nikiwa natapika. Kwa ndo maana daktari aniongezea siku, anasema hajaridhika na kidonda changu, lakini mpaka tarehe 22 kwa uwezo wa Mungu ndio tutakuja mama. Nikamwambia umeteseka sana. Mama nakupenda sana mama, nakupenda kuliko chochote katika dunia hii. Nakupenda mama yangu, nakuombea dua. Naomba Mungu mimi mama asinichukue nikujengee, hata ukifa maiti yako itoe kwa nyumba yako mama. Nakupenda mama yangu, natazidi kukupenda. Asante mwanangu, Mungu atakulipa. Basi nachomwombea mwanangu, Mungu ampe kauli thabiti, msamehe madhambi yake. Na mimi mwanangu naamini kwamba hajanikosea katika uhai wake, si hamna ichosha nikosea. Basi pole sana mama. Na wakati jana ulizungumza naye kwa mara ya mwisho, ulikuwa unamwona yuko kwenye hali gani? Kama jinsi ambavyo ulikuwa ukimsikia kwa sauti mtoto wako huyu alikuwa tu vizuri, sema tu alikara akifanya hivi, shika tumbo hivi, lakini alikuwa tu yuko vizuri. Mwanangu umependeza, akacheka tu. Basi mbona yuko sawa tu, na kwa sababu ni haya ameshakaa nao muda mrefu, tulishazoea. Lakini wakati anapata safari ya kwenda India kwa ajili ya kufanya operation hii ambayo watu wengi waliamini kabisa akirudi atakuwa yuko strong kabisa, na kuzingatia amesafiri na mwanadada mtangazaji mahiri Melvin Tema, anaendelea kumpa support ya hali na mali. Wewe kwa imani yako ilikuwaje kama mama? Mimi nishukuru Mungu, nikataa mwanangu anaenda kutibiwa. Hata kwa uwezo wa Mungu, hicho kitu ambacho katika kile tumboni akiwekewa atakuwa salama. At least atapumzika na operation ambayo inamfuata. Basi inaonekana akiwekewa kile operation anaweza kupata miaka 10 hajafanya operation. Kwa hiyo nikasema basi mwanangu anaenda kupata tiba, alhamdulillah, Allah karimu. Basi sasa tiba yenyewe ndio imekuwa kweli, kapata tiba na kile kitu kifaa tumboni amewekewa. Ndio Mungu amemchukua. Pole sana mama. Asante, namshukuru Mungu. Nashukuru serikali ya Tanzania, Muungano wa Tanzania kwa kunishika mkono. Alhamdulillah, Mungu atawalipa. Na labda taratibu za msiba, kama mmekaa kidogo na kuzungumza, msiba utakuwa hapa nyumbani au na mawazo mengine ambayo mmepanga kama familia? Mimi ndo mama yake, mwenyewe mweka tumboni miezi 9, nikamlea. Lakini msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike hapa. Na kwa kaka yake ni gorofani, watu kupanda gorofa 4 itakuwa shida. Kwa hiyo tukaona bora tu msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike tu hapa. Asante sana mama, Mungu akutie nguvu. Asante, lakini sijui nimepoteza mimi nimepoteza mtoto wangu, msiri wangu, rafiki yangu, msichana wangu mkubwa na wasichana wengi. Mungu alinipa wawili, wakaninyang'anya mmoja, akaniachia huyu mmoja. Dadi hata niseme niacheni
Wewe ndio kila kitu. Nakutegemea wewe. Na unijalie nisikufuru. Na nikikufuru Mungu nisamehe. Ni uchungu mwanangu tumboni wewe. Jamani, ni uchungu jamani. Gabi, kabla kidogo na Imelda na Imelda pole. Napata kitu kizuri. Samahani dada. Twende babu, sisi tuko. Siamendo ni basi yangu. Na siamendo ni basi yangu. Mtazamaji wa Global TV, tayari tumefika hapa msibani. Ni huzuni ambao umetanda na dada Imelda, mtangazaji wa Global ambaye alikuwa akipambana kwa hali na mali kadri Mungu alipokuwa akimwezesha kuweza kumpambania mwanadada hawa. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu anachukua. Baini, pole sana kwa msiba huu mzito. Kwanza ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa yenyewe ya kipenzi chako umekuwa ukipambania ili uweze kusimama imara na kurudi kwenye harakati. Ulipataje na ilikuwaje? Kwanza nilikuwa najua hao watakuwa narudi leo. Lakini juzi nimekuwa Bumbuli, Tanga. Tukaongea kwenye simu. Akaniambia kwamba tulikuwa tunaongea sana, nikawa namwambia umeweza kufanya utaratibu wa hoteli kwa sababu pale Dubai mnakaa muda mrefu na kwa hiyo usijali. Akaniambia uko Bumbuli, utawahi kweli kunipokea? Nikamwambia siwezi. Akaniambia siwezi kuacha kukupokea, naondoka huko kesho alfajiri, kwa hiyo nitafika kesho kutwa nitakuwa niko Dana, nitakuja kupokea. Kwa hiyo jana nikataka niongee naye kujua taratibu. Baadaye nikamtumia message nikamwambia mkumbuka kupaki vitu vyenu, maana najua msifanye vitu dakika mwisho.